Ningeongea kidogo kuhusu mafansi wetu wote wa Migori Youth. Ningependa kuambia jamani, timu inafanya vibaya, inafaa uvumilivu. Hii ni first time tunacheza Migori nyumbani. Hii stadium ni mpya kwetu, even though tunafanya nayo zoezi, lakini ni kama ni new ground. Itafaa uvumilivu. Tumekuwa na up and down kidogo juu ya matokeo. Matokeo haikuji mara moja, matokeo inakuja kwa kuvumiliana tu. Sio timu imecheza mara moja tumefungwa, mafansi wanaanza kupiga kelele. Jamani, mimi ningeomba tuwe na uvumilivu. Matokeo yanakujaga pole pole tu yakijengwa. Hata ukiangalia timu zingine hizi, wao kuanza mara moja. Wameanza pole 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 mpaka Mola amefikia saizi. Migori Youth ni timu bado michanga, ndio inaanza. Hii ni mwaka wetu wa tatu kwa ligi. Sio timu ambayo iko na experience sana. Ya nne vijana hao bado ni wadogo. Inafaa wapewe muda wa kujitayarisha. Sasa mafansi jamani, lazima tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja. Tukiwa tunavutana huku na huku, timu haiwezi fanya vizuri, kwa sababu sisi mafansi kama tunapigana sisi wenyewe kwa wenyewe, wachezaji hawezi fanya vizuri, kwa sababu sisi tunafaa tu lead as example. Tukiongea nao, tukiongea sisi wenyewe, tukiongea sisi wenyewe kwa wenyewe, tunapata vijana morale hapo kwa uwanja. Matokeo yatakuja tu, matokeo si yatakuja tu. Ni uvumilivu, hata sisi tukiwa kwa wachezaji wakati wengine. Ni kujitahidi tu, na watu matokeo yatakuja tu, ni uvumilivu tu.